Namna hiyo msikilizaji wa jadi yetu, nianze tu kwa kusalimia amani ya Mungu dumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Lokoko, Roho wa Minige wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwenye nambari za simu 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Tutumie ujumbe mfupi wa maandishi ama tutafute kwa WhatsApp. Tutakuunganisha kwenye magrupu ya jadi yetu, na huko utapata masomo mengi zaidi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Lokoko yanapatikana YouTube. Ingia YouTube, andika jadi yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na chochote kile unaweza ukauliza kupitia kwenye somo hilo husika, na Mwami atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja basi twende tukamsikilize Mwami kwenye somo la leo. Mwami, karibu. Tuita bele ochi longe vatani eko leo pia ni muendelezo wa masomo yetu. Kama ilivyo kawaida, kila tunapokutana za mbali, inatulazimu tuanze kupata masomo ambayo tutakuwa tuna kumbukumbu nayo. Kuliko kuwa tuna masomo ambayo yanaenda hewani, hayajulikani tulisemaga kitu gani. Lakini kwa sasa tunachukua nafasi ya kuyashiba masomo yetu kwa lengo tu la kuyajua, ili mtu yoyote akienda kupotoka kwa ya kwake, basi kusiwe kuna kisingizio kwamba hatukusemaga. Ni kwamba wasemaji chukua muda, tumesema. Kwa hiyo yule ambaye atasema bana sikusikia na nini, ni yeye sasa. Leo tuna somo la utetezi wa imani. Kabla ya kwenda kwenye masomo ya kijamii mbalimbali, ni lazima kwanza tuguse kwanza imani kwa asilimia kubwa. Na mkiona kwamba nimefungua darasa la kiimani kwanza, alafu baadaye ndo tutakuja kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu imani ni athari imeotoka mbali mno. Sasa msipojua hizi imani huwa zipo kwa nini, maana yake ni athari kubwa kupitiliza. Ndio maana muda mkubwa na masomo mahususi nachukua muda kwanza kuelezea imani zikiwa zetu za duniani na zilizokuja kutoka ulimwenguni kwenye sayari zingine. Zote nimekuwa nikizungumza kwa mapana tu. Lengo usiwe mtu wa kuyumbishwa akili. Wakati ulipewa akili, na akili ikijua ukweli, inaambiwa ukweli ni huu hapa. Ndio maana jadi tunaambiwa kwamba hatuhubiri sisi. Sisi tunahabarishana kwamba haiko hivi, iko hivi. Sio mpaka nikae kuna mapipa nikuhubirie. Jadi haiko hivi. Kwa mimi nachukua muda tu kwa kukuambia kama mtoto ndugu yetu kwamba la kwetu ni hili, haya mambo mengine ni visingizio vilivyoletwa kwetu. Na vitolea uchanganuzi hapo. Kwa hiyo leo tuna somo la utetezi wa imani. Utetezi wa imani utaelekea
kwa watoto wa Arikas ambao mlikuja kuitwa wa Afrika. Masomo yanayokuja nitakuja kuelezea kwa nini mliitwa wa Afrika. Jua ni watu gani waliwafanyeni nyie muwe wa Afrika. Hilo ni somo litakalo kuja huko zambali zinazofuata. Lakini leo tuko kwanza kwenye utetezi wa imani. Jamii ya sasa tumekuwa tuna watu wako kifua mbele kutetea imani walizonazo, bila kujua zilitoka wapi, bila kujua ziko kwao kwa nini. Kwa hiyo wao tu wamesimama pale ni watetezi, wanatetea imani. Ndio maana mimi nachukua somo la jadi kwanza naliweka, kwamba katetee imani yoyote, lakini kwanza jua akili timamu. Jua akili timamu iliyoachwa na mtu wa kwanza kwa watoto wake. Neno hili ninalolisema hapa ndo akili timamu iliyoko kwa watu. Ndio maana haiwezi kufanana na hoja nyingi wanazoongea watu kuhusu Mungu. Utaona ni hoja tu inajitegemea na ina mambo yake. Na hayo mambo yake sasa tukija kwenye utetezi wa imani, ili hata ukijaga sasa kuwa na mfukiko wa akili, utajuaga unatetea nini. Kuliko leo unashikishwa panga, nenda kamchinje yule hayuko kwenye imani yetu, yule pale ni mtu mshenzi hafati tamaduni zetu, yule pale yuko hivi na vile, na kuleta kwenye utetezi wa imani. Kwanza utetee unachokijua. Mtu anayeitwa Mwafrika ukimkuta hajui jadi hii, uwe unajua wazi anatetea asichokijua. Hilo fungu la kwanza. Fungu la pili, yuko Mwafrika anatetea anachokijua kibaya, ila kwa maslahi. Tuita bele ochi. Longe bata. Eko. Mafungu mangapi? Mawili. Wamoja ni fungu la kwanza, wanatetea wasicho kijua. Anashika panga pale, anaenda kumuua mtu, ameambiwa ile pale ndo imani fasaha, sijui nabii fulani anataka kitu fulani, wanachukua mapanga wanauana. Sasa somo letu la leo linatueleza tuwe sasa na ufafanuzi wa jambo hilo. Tuwe tuna ufafanuzi wa utetezi wa nini? Wa imani. Unatetea imani ambayo unaijua kiasi gani? Inakuja ndo hoja yetu hiyo. Kabla majarida hayajaletwa hapa bara la Arikasili, ambalo limekuja kuitwa Afrika na wakoloni na mambo yao, hapa kulikutwa kuna imani za asili, tamaduni, mila, desturi, nazo kicha Mungu zilikuwa zinaongozwa na jadi hii ninayosema. Ukiona asili ambazo hazijui jambo hili, ni asili ambazo hazijui ukweli wa Mungu. Hayo ndo yalikutwa kwetu, ndo maana mkaukuta ushwari mkubwa, mkakuta hakuna migongano na kushikiana mapanga, kwa sababu kabila kwa kabila vilikuwa vinarekebishwa kwa methali. Kabila hili la Wahehe likaenda kupigana na watu fulani, natolewa methali moja tu.
Wewe si ndo msimamizi wa Wahehe? Hii mesali unaijua? Naijua. Unaifanyia kazi? Ah, mwalimu, unafanyia kazi hii mpaka Wahehe wanapigana? Hii unaifanyia kazi? Inakuwaje Wahehe wakapigane kwenye kitu wakati wewe una neno hili? Watu walikuwa wanarudishwa kwenye mstari na hakukuwako kuna vita. Kulikuwa kuna magomvi tu. Wasukuma na Wakuria pale wamerushiana ngumi, pigana vichwa na nini, anatokea tu mtu anawaambia acheni hizo habari. Walikuwa wanakatazika. Leo kuna ukatazika. Kuna nuclear. Kuna maroketi. Na mavitu chungu mzima hayo ametengenezewa mtu hayo. Lengo nini? Sasa mtu aende hata kama itakuwa sio ukweli, unatakiwa we ufuate hivyo hivyo kwa maroketi. Sasa hapa ndo linakuja somo la utetezi wa imani. Na ninaanza na mtoto wa Arikas aliyeitwa Mwafrika. Huyu aliyokuja kuitwa Mwafrika, unayemuona kwenye jamii kubwa na yeye yuko bize anaamini. Chukua somo la utetezi wa imani, mweke kichwani mwake. Katika haya unayoyatetea wewe, ya kwenu yako wapi? Yaani la kwako wewe la Mwafrika, ndani ya hivi vitabu wekaeka na majarida uliyoyabeba, la kwenu wewe liko wapi? Ima la kwako liko wapi? Somo letu la jadi ndo linakurejesha, linakwambia neno letu moja la jadi hili ndo lilikuwa la kuwaunganisha wote walopoteza mwelekeo. Wakaambia nye piganeni kwa hayo, mmepoteza mwelekeo. Uwaneni kwa hivyo vitu, mmepoteza mwelekeo. Neno la kutuunganisha lilikuwa ni moja tu. Na wazazi mahiri wakabaki wamelishika hiyo. Kwa hiyo kutuletea imani majarida, watu walikuwa na maswali wanauliza tu. Ili kutaka kujua. Kwa hiyo somo la utetezi wa imani, wako watu wamekuwa mbele kutetea imani ambazo hawana elimu nazo. Na ndio hapo nimeyataja hayo mafungu mawili, kwamba fungu la kwanza na ndo la watu wengi kupita kiasi ni la watoto wa Kiafrika walovikwa maadili yasiokuwa ya kwao, alafu wakaambiwago hivyo vitu ni vya kwao. Sasa ndo wanabaki kuuana, kutengana, kufanyiana mambo mengi ndani ya hivyo vitu. Hawa kundi kubwa ni wale wasiojijua, wale wanaofuata jambo bila kufanya nini, bila kujua. Nilikuta mshangazi yangu kaishapewa imani hapa na mimi nimefuata. Nimekuta hapa mjomba wangu alikuwa na hiki na mimi nimefuata. Ndio haya unayaona Waafrika wamekuwa nayo leo. Sio kwamba kwenye asili yetu yalikuwa yako wapi? Aa. Tasikia wakoloni ndio alikuja nayo mwaka fulani, wazazi wakapokea. Unayahitaje ya kwako? Yalokuweko kabla ya ukoloni kuwa ni yapi? Unarejeshewa wewe sasa ulokuja kuitwa Mwafrika, embu onyesha wewe yalokuwa ya kwenu na yalokuwa ya kwako sahihi ni lipi. Wanaenda kutuletea majarida. Wanaenda kutuletea karakana za walioleta mambo yao. Sasa hapa mambo hayakuletwa, hapa mambo yalikutwa. Isikokuwa mambo sahihi yalipigwa vita kwa asilimia kubwa. Na walipojua usahihi una mlengo na mlengwa, walikuwa wanasema tu atakuja mja atawaambieni nyewe. Hato tazama mfupi wala mrefu huyo mja.
Wakati wake wa yeye kusema, utaona atasema tu. Wewe kuwa mnene, kuwa na cheo kikubwa, hata kuambiaga tu. Ndio mimi unainiona hapa himu ya kuishi kwa watu. Mimi unaoniona hapa, ukija kuniua kwa sababu ya huo Afrika, maana yake mimi ni mtu niko tayari. Ndio maana unaona nasema. Na hautaonaga mtu yoyote anakuja kunifanya jambo lolote. Sababu kubwa, hawa watoto wetu wa Kiafrika hawa waliovikwa maadili huwa wanatafutaga ukweli muwaambie. Wao wa Kongo, wao wa Rundi, wao na kazi kubishana tu, mna makelele mengi. Lakini chukua tu ukweli waambie. Ukweli wetu si ni mmoja. Alafu tulikuwa tuna tamaduni zetu ni nyingi, lakini hazina ukweli zile tamaduni. Ukweli wetu ni jadi tu. Na ndo mimi nakuja kwa ajili ya hiyo jadi. Mimi siji kwa ajili ya tamaduni. Tamaduni na kufafanulia muda mfupi tu. Kwamba hivi ni vitu vya vitu vya watu gani vile vya Warundi meishia pale. Nakwambia jadi kwa sababu ndo inakwenda mpaka Diargo Mozen. Ndo ina maelezo kutoka duniani mpaka Diargo Mozen. Yaani inavuka mpaka vyanzo vya kuishi. Jadi ndio inatufungulia hapo, tunatokea kujua kumbe tulivyopoteza jadi, tumepoteza jambo letu. Sasa hili haliwezi kusemwa na mtu yoyote haraka haraka. Eti akakaya abuni kusema. Hawezi. Hawezi. Kwa hiyo mtoto ambaye aliitwa mtoto wa Kiafrika yuko leo sasa anatetea imani, ameshapewa imani kaamini, anakaa sasa kutetea hicho. Nimetoa elimu humu ndani ya kutetea, kuna mafungo makubwa mawili. Wako wanaotetea huku hawajui wanachokitetea, hawa ndo wengi na kundi la wasiojielewa ndani ya jambo. Ndo hao. Alafu wako ambao wana maslahi na hayo mambo, hata kama yanawadhuru ndugu zao, yanawaua, kwa sababu wao wanakula vizuri, kwa sababu wao familia zinalipwa mishahara, wao wako ridhaa wayakumbatie yale mambo. Wako ridhaa wayakumbatie kwa sababu kuna kulipwa mle ndani, kuna kupewa hela. Na haya mambo yalivyokuja kuletwa hapa yaliwekwa na mkakati, kisha yakapangiwa na viongozi wa kuwa naye. Hawa viongozi wakubwa wanalipwa duniani. Wataacha kiraisi mbele ya hela. Inakuwa ngumu eh. Kwa hiyo anasimamia mkakati, anajua kwamba unaathiri ndugu zake, lakini moja kwa moja huyo anayesimamia mkakati analipwa hela nyingi. Na ya naona nitaachaje hela, nikatembelee gari ya kuchoka. Aa, nitafanya haya watoto wangu waishi vizuri. Ndio hivi vyeo vingi ambavyo mmeviona vipo duniani. Vingi tu vya kuamini vipo. Vimedhaminiwa. Inachukuliwa watu fulani wamedhamini. Wale ambao waliletaga kile kitu chao ndio utaona wako nyuma ya hilo jambo. Wenyewe ndio watawafungu. Nani kasoma kitabu kile vizuri sana, mpeni gari. Nani alisoma kitabu vizuri, yani alokariri akaweka matope mengi kichwani, ndio anachukuliwa gari anapewa. Wakijiona vizuri sana wanaweza wakapewa hata ndege, sela wanazo, wanachukua wanakupa. Lakini huyo anayepewa gari hivyo ni mtoto wa Kiafrika, anatazamwa sasa ameingizaje yale material hata kama si yenye kufaa. Wanasema yule kayashiba vizuri. Ili kuhamasisha wengine, mpeni gari na wale wengine waone. Kwa nini gari asipewe kimya kimya huko alikuwa anajua tu? Ah, mtoto anasoma vizuri kwa hiyo. Mtoto
msomi mzuri sana. Hebu mpeni Land Cruiser na mtu yote asijue. Inafanywa hivyo. Inawekwa kweupe ili muone na nye mseme ase. Kumbe unapata magari. Hebu karirini na nye. Na nye mnachukua watoto mnakimbiza kule waende wakasome vizuri. Wapate zawadi za magari. Hao ni watoto wa kiarikas. Mimi uafrika si ukubali. Mtakuja kuwapeni maana yake kwenye somo linalokuja. Ili mjue kwa nini mliitwa hivyo. Kwa sababu tuko kwenye masomo ya kukaa kujua kwa nini tupo. Ukisikiliza neno la jadi unajua kwa nini nipo. Ah, nipo kwa sababu. Kumbe mtu wa kwanza alizaa hivi akatuzaa hivi. Kumbe watu ni vipaji hivi tunatakiwa tufanye kazi. Kumbe hao watu tunatakiwa tufanye. Kumbe tugawane haya majukumu. Haya majukumu yote ndio mtakiwa mgawane. Mshona viatu, anishonee mimi nisije kuchomwa na mimba, hapa nitengeneze viatu vyangu. Mshona manguo, anataka nitengeneze nguo zangu. Nikipaji chake ndachukua hela yake nitampa. Kwenye Mungu hakuna kipaji. Hakuna kugawanyika kwenye Mungu. Ukiona kuna kugawanya kwenye Mungu, hapo kuna siasa na uchimvi. Tuita bele ochi. Longe bata. Waasisi wa mataifa ya nchi wakawa nagombana humo, wakina Nyerere na wengine. Sasa wako tayari ndani ya siasa. Jamani tuondoe ukabila. Tuondoe vitu vya hivi na vile. Tuwe wamoja, utakuwa wamoja bila hoja ya umoja. Haiwezekani. Ili watu tuwe wamoja, lazima kuwa kuna hoja ya umoja. Na hoja ya umoja ndo hii, ninaiongelea. Hoja ya umoja iko kwenye kuamini kwanza. Jambo? Kuamini jambo? Moja. Kuamini jina la Mungu. Nje na hapo wasikudanganyagi mtu yoyote tumeanza mkaupata umoja ukao kupitia bunduki za serikali ama kupitia mambo gani haviwezekani. Haviwezekuwa. Utaenda kufa kwa siasa, utaenda kupigwa danadana, utaharibu maisha. Lakini unaambiwa umoja, jua maana ya jina la Muumba, kwa nini aliumba viumbe, sasa ukatazwe. Nenda kwenye simulizi za kila namna walizosimulia mambo yao, kasikilize alafu onganisha historia. Watu wa imani ile wamesema, usikatai. Sikiliza. Bana hapa kwenu mtu wa kwanza ilikuwaje, wasikilize. Mwanajadu hujakatazwa wewe kumsikilizaga mtu ana imani yake huko China, Korea, Warabuni, sijui Marekani, sijui Misri. Sikiliza tu, sikiliza. Mwanajadu umepewa nafasi ya wewe sikiliza, alafu utazame na hili uloambiwa kwenye jadi ni lipi fasaha. Utakwenda na akili zako zilizojaa kutu. Ndio utaona unaingia kwenye chenga, lakini akili zikiwa ziko fasaha utarudi pale utasema kiukweli mwalimu nimesikia mambo mengi lakini sijaona jambo ambalo limenirejesha kama hili. Utalitoa wapi? Unalitoa wapi? Sasa kukataa hayo ndio tunakuja sasa kwenye hatua yetu. Kwenye hii hatua lazima tutukanwe sana. Na wa kwanza kutukanwa nitakuwa ni nani? Ni mimi himu ya kuishi kwa waje. Sino nawafungua watu. Hivi kwa akili yako mitandao inaweza kaniongelea vizuri. Mimi nakwambia mambo haya. Loki za majini na malaika zilizowekwa ndani ya watoto wa watu zinatoka kwa neno langu tu. Nikikueleza utaelewa na utajua malaika ni kikorokoro kiweke pale, majini ni washenzi tu wakaika. Sisi ni watu na tuna maana ya utu kwenye hii dunia kabla ya hivyo viumbe kuja hapa. Alafu eti maana tumepoteza, tumebakia sijui kiumbe bora. Kiumbe bora. Kuna kiumbe bora kwa mwingine? Kiumbe bora ni yule anayemtii Mungu. Ndio kiumbe fasaha. Wewe ni mtu una ubora mkubwa, lakini mpaka kwanza uwe kwenye huu umoja wa kuishi kwa watu.
katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Umekaa hapo, ndugu zako wamekuja Muhehe, nani mkongomani, wote pokea hapa. Naambia achana hivyo makongomani mapasipoti yenu, lakini kwanza hawa ni ndugu, tukae hapa tumuombe Mwenyezi Mungu. Ah, kule Kongo tunafanya ni Kongo huko, achana habari za Kongo, tumuombe kwanza Mwenyezi Mungu na kumuomba Mungu ni hilo. Aliwezi kusemwa ovyo ovyo na mtu, nitakuja kulisema mimi na hata Tanganyika kipindi inaanza, hiyo serikali yenu inaanza ilieleza umu kwenye katakana zake kwa miaka ile ya 77 ambayo ndio inafanya beuzi sasa ya kujipatia usahihi, ndio nyaraka kutoka sasa kwa wazee ndio inakuja duniani. Na wakawa nakuta wanaweka zile dondoo, wanajua kwamba kuna kitu kinakuja. Wale viongozi kule wakakuta wanawekaweka mazungumzo machache, ni kipi kinakuja? Timu ya kuishi kwa waja anakuja. Kwa hiyo akitukanwa sana pale, kafanya hivi na vile. Mimi unaniona niko vizuri. Wewe sasa mimi nikitukanwa utanungunika, kwa nini mwalimu? Nani mimi ndo nakupoza nafsi nakwambia hata. Kutukanwa kwangu mimi wewe doze. Tulia. Wewe shika ucha Mungu. Ushaelewa? Wewe shika tu ucha Mungu. Lakini mtu mshenzi ananiongeleaje vizuri? Inawezekana vipi ukapata maneno mazuri kwa mtu mshenzi? Haiwezekani. Atatukana, atafanya haya, atafanya haya. Sasa kwa aloja aliwa akili, anakuja kwenye darasa letu, anajua wazi darasa letu linafafanua nini na nini, anarejea kwenye akili ya kiutu sasa. Ule utetezi wa imani, natetea hiki, unatetea unachokijua, unatetea imani unayoijua. Kwa hiyo tunakuja kwa watoto wa Kiafrika, kwa maana ndo hawa wa Arikas, tunatetea tunachokijua, ndo hichi tumekitetea tunachokijua. Jambo gani? Umoja wa kuishi kwetu. Hizi tofauti ndogo ndogo tunabaki tunatatuana wenyewe tu kwa maelekezo. Na mengine ni jitihada tu. Tufanye hiki, tufanye hiki kwa maana hii. Tui tabele ochi. Longe bata. Eko. Kwa hiyo yote haya yanaendelea kutusaidia wenyewe. Yanaendelea kutusaidia wenyewe kwamba tukikalia kutetea imani, ni somo ambalo liko kwa jamii pana. Wale wote ambao tayari wameshikishwa miraba, kuteteeni imani. Imani yako inatukanwa. Wewe pale umekaa huko hivi, mwanajadi unaambiwa imani kwanza ikitukanwa, chukua hoja ya imani yako. Unakaa pale unatazama. Lakini yuko mtu ameshawekewa ukuta, imani yenyewe kapachikwa kapewa, alafu anaambiwa imani yako ikitukanwa pigana ngumi. Ndoa vilema wengi mnawapa sadaka zenu njiani mkipita umo. Ni wapi pale Mwenge posta, mnakuta watu wamekatika miguu. Wewe unasema maskini huyo kakatika miguu. Wakoloni walikujaga hapa bara la Afrika hapa, wakatafuta vilema hawakuwao. Walitafutaga vipofu hawakuwao. Walitafutaga omba omba ilikuwa haku. Leo hawajaja. Unajua ile sababu ya kuwa vile? Ni hawa ndugu zenu ambao wameshikishwa wasio yajua, wanaenda kukatika miguu na mikono na macho kwa wasivyojua. Wanatumikia dhambi, alafu wanaathirika kwa dhambi, alafu nyie mnabaki barabarani mkipita kwenye kabasi pale, mpe huyo maskini. Mdondoshe pale maskini ya Mungu, huyo mpita. Maskini, tunaita maskini ya Mungu.
Mwalimu, ushakasikia tajiri ya Mungu? Wao wamekalia maskini ya Mungu yule pale, yani Mungu ndo mwenye maskini. Manake haya tunarudishwa sisi tumeoletwa kwenye hilo jina. Kwetu hakuna maskini ya Mungu. Ndio maana hata sadaka zetu zikitolewa unaona zina muongozo. Zina muongozo tu. Nenda kampe mama mzazi pale, hii itakusaidia kitu fulani. Nenda kampe bibi kizee yule pale, hiyo sadaka itakusaidia kitu fulani. Njoo unipe mimi mwalimu wako wa maisha, hiyo sadaka itakusaidia kitu fulani. Nenda katoe sadaka watoto wadogo wale pale, hiyo sadaka itakusaidia kitu fulani. Imefichwa? Siko wazi. Na mlemavu uloambia utaenda kumpa, ameelekezwa kwenye kitabu kwamba naenda kampe, kafanye hivi, kafanye hivi. Wewe unaendaje kuwa mtetezi wa imani usizozijua? Kwa hiyo mkiona athari kubwa iko kwenye jamii kubwa barani Afrika, bara hili la Arikas, waliyekuja kuitwa wa Afrika, hizi athari kubwa mnazoziona hizi ni utetezi wa nini? Wa imani. Mtu anaambiwa kaa humo ndani, shinda unakemea. Kesha unafanya nini? Unakemea. Wewe unaambiwa usikemee, sali kwa Mungu. Njoo hapa sali kwa Mungu. Sali kwa Mungu ni hivi. Kuomba wewe kwa Mungu ni hivi. Kujumuika na wenzako katika kuomba kwa Mungu ni hivi. Emonozi ya mambo yako wewe binafsi ni haya. Lenta ya kuishi ina mambo yake kwenye kuishi duniani. Himu ya kuishi kwa waje. Kuunganika naye ni wewe kufanya mambo haya. Tunaelekezwa. Unaambiwa kaa, unakemea. Unamkemea nani? Yaani wewe uliopewaga kazi, wewe kaaga unamkemeaga ni nani? Afu kachukuliwa jina moja ndo kawepo pale. Wewe umekalia sasa unakemea. Unakemea, unakemea. Unatoka hapa unaenda Ulaya, unatembea kule Ulaya, unazunguka kwenye manyumba ya watu. Mimi nimeenda mpaka huko Mauritius huko. Unazunguka manyumba ya watu wanajifanyia hatua zao, hakuna ukemea. Wanajifanyia tu hatua zao. Walioambiwa kukemea wameletewa kukemea. Kwamba hawa wa Afrika hawa ndo wakemeaji. Afu akachukuliwa tenda ya roho fulani sikawekwa pale. Nyewe wafateni hawafu usiku watakesha wanakemea. Wakiamka asubuhi wamechoka. Wako tabango. Wewe utashinda umekemea asubuhi uende kazini. Utafukuzwa kazi. Sababu unafika kazini huko. Muhindi anakutazama kwenye kazi, mfukuzeni umama. Mtoeni. Mnaniletea tu wazembe pumbavu. Kazi imekosekana. Ukiambiwa kazi, utafanya kazi mbili kwa wakati mmoja? Haiwezekani. Wewe umeshinda unafanya kazi moja kubwa huko ndani ya kukemea. Alafu unataka uamke asubuhi uone nguvu ya kwenda kufanya kazi ya mtu kupaka rangi nini? Wewe utaweza wapi ndugu yangu? Wewe mwili ulijiazima mwenyewe. Wewe mwili ulipewa na Mungu mwenye vyote. Ndio maana hata kwenye ibada zetu unakuta zina siku za wewe kuomba, ziko siku za wewe unakesha kwa ajili ya kwako ni siku kadhaa. Lakini sisi tumeshawahi kukaa na majirani fulani hivi na inataka moyo. Kama wanasema disco ina makelele, disco hakunaga kelele. Ukitokea kuwasikiliza kweli wakemeaji ndio. Utachoka. Ile adhabu kawekwa nani? Mtoto wa Kiarikasi aliyekuja kubatizwa jina la kuitwa Mwafrika ndo akachukuliwa hayo maadili yake akapewa. Afu akaambiwa hiyo ndo imani, kaa humo wewe utaendaga mbinguni. Unakuja kukaa kwenye jadi unakuta hakunaga habari za kwenda mbinguni. Unaambiwa ukifa ukiwa mshenzi tu utaenda malaumu. Ukifa umemtii Mungu na yakwako utaenda.
mwalimu niishije fata ucha Mungu na marekebisho yako yote biashara mambo gani wewe chukua usia tu humu mpaka utafika unatoka. Kuna mtu anataka afanye jambo lake leo mtondogoke shokuta kwa kweli Mungu kanijibu. Nambia hapana. Kuna mambo mengine unayafanya yanakusubiri muda wako unaokustahili wewe kuwa. Mpaka hapo unaona unaathirika. Mbona haka kaduka kangu kamekwisha? Nani afu mtondogoe naenda kuebuka duka lingine kumbe ilikuwa duka la upumbavu tu ulofungua hapa. Uenda kufungua lingine naambia mwalimu kule pananifaa sana kule. Naambia kule ndo fasaha sasa. Na maombi ndio yamekutoa hapa yamekupeleka kule. Ya Mungu yanafanya watu wasio yajua. Ili uyajue mpaka utii kwenye ucha Mungu kwa 100%. Tuita bele ochi. Longe wata. Kwa Mungu kitii 50%/50% ni hasara kwako mwenyewe. Imu ya kuishi kwa waja mi sitii kwa Mungu eti 50%/50%. Ningekuwa natii 50%/50%, ningekuwa naogopa jamii. Kama jamii iko hivi, jamii naishi nayo tu na naendelea kuishi na jamii vizuri. Imekuja inataka kusaidiwa kinyume na Mungu, nimeweka mkakati. Hawa wanakuja kusaidiwa, hawa sio acha Mungu. Baba nina hiki nina kile, naambia basi fuata taratibu. Humu duniani kulikuta kuna majani, kuna mawe, kuna vitu gani? Haya sasa utafuata taratibu na agenda hizo za kuishi kawaida. Wewe wa kuishi kimungu mimi sikuweki kwa yule. Wewe nakwambia wewe si nishaka kwambiaga Mungu wewe. Nishakwambia jina kubwa kuliko majina yote. Ni Mungu Mungu mwenye yote. Nikakwambia jina hilo taratibu zake sasa ziko kwa wale ambao walilisema jina hilo na fasaha zake. So wale waliotaja kuna watu wametaja Mungu na kuna watu wamefafanua Mwenyezi Mungu. Mimi sio mtaja Mungu. Mimi nakufafanulia nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi ninayekufafanulia ni tofauti na wanaotaja. Kuna mtu anataja Mungu kumbe anafikia jiwe la nyumbani kwao. Na lenyewe kule walilitaja Mungu. Akitaja Mungu anafikiria kumbe kitu fulani. Mimi nakwambia Mungu mpaka aliko. Nachukua masomo ya taswira nakupa. Ukiona tuko humu duniani wewe unajua tuko sehemu fulani lakini tunaye muombaga yuko huko. Sasa tunamuomba vile kwa nini? Alafu alituwekeaga attendance humu tukiishi kwenye utii hii attendance yake yenyewe ndio inatufanyia hapa sio yeye tena. Ye hana kazi na sisi kwamba amekuja chumbani kwako funua shuka mi Mungu nimekuja. Wewe mbona hauniabudu? Mungu tena. Mimi simuabudu wewe. Mbona huyu mzee jirani hapa amepotea? Mbona hajaenda kumtokea? Ye mimi kanipendani. Unakaa unajiuliza hayo maswali. Haya hayakuwa Mungu haya. Haya alikuwa ni hizo roho sasa zilizoabudiwa zikataka ziendelee kuabudiwa na viumbe wenzao. Ndio huu upotoshaji ukajaa kwenye hii dunia. Sasa mtu anaposema kwamba nimekaa hapo sasa natetea imani, utetezi wa kiimani. Lazima ujue unachokitetea. Kwa hiyo nikiachana sasa na watoto wa kiarikasi ambao tukaja kubatizwa hivyo kwamba ndo wa Afrika. Athari ambayo iko kwenye maisha tulowekwa ni hiyo. Tetea imani alafu unatetea usicho kijua. Tungekuwa tunatetea tunachokijua, tungekuwa tuna maisha makubwa sana sisi. Kupita kiasi. Lakini ukisikia makemeo mengi ni kutetea watu wasicho kijua. Twitter bele ochi. Longe wata. Eko.
Msikilizaji wa jadi yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia jadi yetu. Elome, umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote, tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufa sisi wote. Ni wakati wetu wa furaha kwa kukutana pamoja, kwa kumbukumbu ya mtu wa kwanza na mke wake, yeah. Tusipofanya hatuwezi kujua mwanzo wetu ulikuwa wapi na tutaishia wapi, oh, wapi. Kwa maana lenyewe ndo tunzo, ndo tunzo liliye tunza agano letu mina wewe. Elome, umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote, tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee. Tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufa sisi wote. Mambo tulio azwa kwa wazee ndiyo mambo muhimu kabisa, ambayo si tunapaswa kuyaishi hapa duniani. Na mambo hayo ni kujiimbiza akili zetu, tuhakikishe tumerudisha umoja wa utu. Tukiona tumeliweza hilo, tumefanikiwa kwenye dunia. Tukiona tumelishindwa hilo, tumeharibikiwa kwenye dunia. Kwa maana hilo ndo jukumu tulilopewa sisi wote, sisi wote. Elome, umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote, tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee. Tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufa sisi wote. Nakazaliwa Mwami Lokoko, roho mini mto wa Mungu kwetu, kwa kuja kutoa ufunuo, kila moja ajue kwamba hili ndo jambo letu. Na kila mtu anakwao, ila sisi wote na watu wote tunakwetu we. Bila shaka kwaona mtu hapawezi kufananishwa na kwetu, ambao tupo hapa tumekusanywa na upendo na mapenzi ya Kimungu. Hakika tumejaliwa, tutaendelea kujali, kwa maana ndo maisha yetu we, katika kumtii Mungu aliyetuumba. Elome, umoja
mmoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee tunayaishi tunayatenda ndio yanayotufa sisi wote elome umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee tunayaishi tunayatenda ndio yanayotufa sisi wote.